Bukule, nataka kukuambia Mungu kaniswante mambo zako. Ah Mukulu, leo ni klisi. Lazima tuende tujimbambe mwezo. Mukulu, wana watu hii wamenjipaka mbizuli, alafu niambie ngali nikata kumelimbika. Ni Mukulu. Mla hapiki wangu anakula nyama. Mimi nikae hapa nikikula ngidheli mwezo. Mimi siwezi kaa. Mimi sibenzi. Hata ili niende nikakae kwa jirani. Jirani wangu anakula nyama. Ayuko hata. Man. Mukulu mimi siwezi kaa hapa mwezo. Kama tunakaa hapa tuitie malapiki wako nje tulicelebrate kama Lucy. Mukulu usa unaona mambo yako. Sina ni praisha kidongo. Umefanya vizuri kuita jangulan. Acha niwaimbie Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Mukule nyama mulio. Ni bile tu bei ya maputa imepanda. Kama ingekuwa imepanda mungekula nyama mzuri, mchemsiwe. Mchemsiwe nyama mweke chumvi mulio. Nyama itakuwa safi. Ni bile tu maputa imepanda bei. Serikali ingilia kati, man. Maputa inapanda kazi siku ya kilisi maputa inapanda nje. Maputa imepanda bei. Muna sukuisa mbolea. Tutakula mbolea, man. Lakini mbolea inatusaidia kwa mimea, man. Mukulu, tuombe Mungu tupate pesa. Vimbaya tu, najua rafiki yangu amekaza kichwa. Nyama inaonja nje kama imenyechemuswa. Ni bile, poleni guys. Merry Christmas. Ya last time ilikuwa inapamba, man. Mukulu, ni wako wamepandisa maputa. Hali maputa yangali imepanda. Watu wanapepo na tuktuk, man. Tuktuk ni pesa kidogo, man. Pole guys. Next time hamutatembea tena, man. Merry Christmas. Ni bile tuma bei ya maputa imepanda. Mukule tuma puti. Nyama imechemushwa. Next time tutaongea na Luto atafanya kazi mzuri. Merry Christmas guys. I love you. Kata simu Mukulu. Tupinge hiyo budget. Kata tu tupinge budget. In case tu ya anything mulio. Nasikia nafikiria tu rafiki yangu anakula nje. Bila nasikia mbaya. Akidhani kanjimika kwa pale kana kilalua ma KFC. Kumbe ni kwa hapa na motungo. Kana dhani ya kikule nyama ya mbuzi. Anasema ngai. Unanjua mama njimi. Anawapeleka simuani. Wakule KFC. Saizo hapa na kula motungo. Na kachapo. Na chaye ina sukali. Ndupia. Man. Man. Hakuna ndo. Ndo hiki kunje ndapanye mambo mazuri. Next time, tuombe Mungu tukwe kwa nyumba mpya, man. Nanjua lapiki yangu saye, ananjalibu kupikilia vile na kula mbizuri. Akisema mama njimi ya memba yangu mzuri ya Christmas. Ya memba yuwa AirPods. Anadhani ni memba yuwa AirMax. Sizo na kula kilisi ina sandals, man. Silipaza kuenda mbafu. Nuna kula nayo. Lakini Mungu wako, man. Sasa ninajua rafiki yangu anadhani amendungia. Lakini akijua nimebaa panjama. Rain coat, man. Nguo yenye mzungu amepiga nao poto, man. Poto, man. Lakini ni mbizuli. All is well, tumeona klisi. Tukule mbizuli. Najua wengine wanachinja mbuzi. Najua wanasema, najua mama Jimmy na watoto wao sasa wanaluka kwa mbuzi kanzo. Sasa Mukulu hapa anajaribu kutuambia tu tume mtungo mmoja mmoja, man. Next time, man. Tutakula next time. Lakini Mungu atakunja, man. Kidongo tu. Kesho ni boxing day kupungua mangift. Rafiki yangu akipungua baiskeli, unapungua nini? Unaambiwa ndio sasa ndiko kidelita ive vizuri. Man, hii ni mesangali, man. Tuombe Mungu tuame mapema. Rafiki yangu akifungua bike akipiga lao Mukulu utapanya unaambiwa mtembe hakuna aje akifungua gift ni mko hapo Mukulu tu unaambiwa Jimmy
vyombo zinaoshwa saa ngapi? Man. Vizuri tuko na tembi. Kuna mingine ana na hata eti man. Wacha tupulai na kitu tuko nao man. Hata kama tujaenda mahali man. Lakini tutaenda next time. Na njoo kuna mingine amesuka smart. Lakini sister angu hapa anabomolewa na anafanywa blonde line man. Amesuka smart. Amepakwa makeup man. Wameenda TLM kujipamba. Lakini sister zangu hapo wananiangalia tu man. Wakiniambia nitatengeneza some bikes kungani man. Niwapige kalao. Mokolo. Tutaenda siku gani man? Minamboeka. Next year si bali man. Next year will be good. Mokolo unakumbuka mbande yangu man. Yeah. Pate yangu ilikuanga. Last time ilikuanga smart man. Ile ingine si here in this year man. Ile 2021 man. Tulikula tukasimba man. Uzuri kuna nyo namba yangu angifu mzuri mzuri. Mimi niletoa bunduki ya kuweka maji man. Nikaletoa kasimuka kuchenza hivi na tumanji. Tusaku man. Mkulu alipika mandazi. Mingine anapikiwa ndi pinza man. Si huu unapikiwa mandazi. Kidheli kwa hapu man. Na keki ya pipti. Unaambiwa happy mbande. Isiyo mbande, ungos, isiyo mbande, happy mbande. Next time tutaenda klisi, lakini ni uia man, lapiki zangu watakuwa huku ni, nitawambia mkulu wetu walitupeleka pali mazuli, ya mchaenda pali mazuli. Nitawambia mkulu wangu walitupeleka Ngandan City, ni munaenda hapa tuwa nanas man. Mkulu wetu walitupeleka Ngandan City, ni bile tu mkulu wangu, unaona ma mkulu, sinda yako tu ni ukina pali unulisanga kaa hiku mkidheli. Sinda mkuwa maskini, man. Unauliza ngideli. Mama mingina sema, hai, kuna kemba. Mkulu anamuangalia na mwuzi yo nini, man. Nileta ngideli imechemushu, man. Akiletuwe nyimeku, imekalango smart. Anaulizo hii ni ya pesa ngapi. Akisike ni 200. Anasema, nduka ya mama njo ni pipki. Pipki, man. 200 kweli inakujene nyake. Sinda kwa nge maskini, man. Che unaletewe, imeko kinjiku, unaletewa sukali. Ukiuliza ni ngapi 1,500. Unauliza kweli kona mkate ndani. Che mama njo ni 20. Kikombe ya plastik na sindu mpia. Man, unaletwa na mandazi 20. Hii ni 1,500 man. Kweli umesikia nataka kununua hotel. Taxi man, mkulu. Hii ni maisha gani man? Tutapata pesa siku gani man? Mkulu. Kitambo tulikuwa na ndoo. Tulikuwa tunasikia kitu ni 5,000 man. Tunasema tufungie paka ile nyingine man.